kwenye channel yetu ya Msiba Channel, urembo na fashion. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel yangu, nawapenda sana, karibuni sana. Karibuni, karibuni sana wapenzi wangu, kama nilivyowakaribisha hapo mwanzo kwenye video ya kwanza. Karibuni tena kwenye channel yetu ya Msiba Channel. Leo nimewawekea na video yangu wapendwa wangu. Kama mnahitaji kuniona basi kivideo changu ndio iko kidogo nilikuwa nawapa hai. Haya wapenzi wangu, leo ni siku nyingine tena nimewaletea video ya mishono mizuri sana ya vitambaa. Mishono mbalimbali, mishono ya vitambaa vya kila aina, vitambaa vya lesi, vitambaa vya kila aina vipo hapa, mishono bomba kabisa, mishono ya kisasa, mishono inayotrendi. Kama kawaida huwa nasisitiza jamani, kama ni mgeni usisahau kusubscribe. Kama ni mara kwanza ndo unaona video hii au ndo unaisikia sauti hii au ndo mara kwanza kuona kuingia kwenye channel hii, basi mpendwa wangu hakikisha una subscribe channel yetu, kwa sababu channel hii iko up to date. Tunaposti video za mishono mbalimbali hapa kila siku, tuna upload video mpya kila siku lazima video ni upload. Kwa hiyo cha msingi tu hakikisha umesubscribe channel yetu, na kama tayari upo kwenye channel hii, najua mpo wengi sana ambao tayari mmesha subscribe na huwa mnaangalia sana video zangu. Nashukuru sana kwa support yenu, nawapenda sana kwa support yenu. Mungu awabariki. Leo wapendwa wangu, ndo kama hivyo nilivyowaambia hapo mwanzo kwamba nimewaletea video ni ya mishono ya vitambaa. Lakini pia kama unahitaji kuona mishono ya vitenge, unaweza karudi pale kwenye playlist. Utaona nimeweka list ya video ya mishono ya vitambaa. Pia kama unahitaji kutengeneza ngozi yako kiasili, kuna scrub mbalimbali nimeelezea pale kwa vitu tunavyotumia nyumbani kabisa. Unaweza kaenda pale kwenye list ukachagua scrub gani ambao unaweza ukafanya nyumbani kwako na bado rangi yako ikawa nzuri, usiwe na chunusi, usiwe na makovu usoni wala rashes zozote, utakuwa na rangi nzuri tu mpendwa wangu. Kwa hiyo naomba uhakikishe unaangalia video hii hadi mwisho, kwa sababu mishono hii ni mizuri, vitambaa nilivyoweka pia ni vya kisasa. Utajifunza vitu vingi kuhusiana na urembo unapoangalia picha hizi. Utajifunza ni vitambaa gani vinavyotrendi, ni mishono gani ambayo inashonwa kwa sasa hivi. Mishono hii inaweza ikashonwa na watu wembamba, watu wanene. Cha msingi tu uangalie mshono wako unaopenda na unaoendana na umbo lako, hilo ndio kubwa la kuzingatia. Utazingatia pia na rangi yako, una rangi aina gani ili upate kitambaa cha aina gani, kwa sababu mambo ya fashion haya, unaweza ukashona mshono ukasema au hujanipendeza au sijaupenda mshono huu, kumbe umechukua mshono ambao hauendani na wewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo inabidi uangalie video hii kwa makini, kwa kutulia, ili uweze kuona ni mshono gani utakaoendana na wewe mwenyewe. Ukitulia utapata mshono mzuri sana sana sana. Kwa hakikisha tu umesubscribe channel yetu, hakikisha unatazama video hii hadi mwisho ili uweze kuangalia mishono mbalimbali. Pia kama una swali unaweza ukauliza hapo, kama una comment yoyote, iwe swali, iwe umependa tu, au unaweza ukalike, basi sio mbaya, au unaweza kuongea kitu chochote, unaweza ukaacha tu hapo kwenye comment, mimi nitakujibu. Kwa sababu nikikuta umelike, umecomment, kama ninavyowaambia kila siku, mimi ndio furaha yangu, na enjoy, naona raha, naona kweli watu mpo kwenye channel yangu. Basi huwa na enjoy sana napokuta comment yenu au mtu ka like, vyovyote vile huwa napenda. Kwa wapendwa wangu, ndo kama hivyo, hakikisha tu mmesubscribe channel yetu hii pendwa kabisa. Na pia hata ukisubscribe ukiona notification, basi hakikisha unaangalia, kwa sababu naamini kila ninapoupload video kuna kitu cha kujifunza, kuna mshono mpya lazima utauona, utapenda. Kwa ukiona notification usiache kuangalia, kwa sababu utakuwa umepitwa na vitu vingi sana sana. Kama kuna aina ya mishono pia unahitaji niweke, unaweza kwa comment kwamba kuna mishono fulani unapenda, tatengeneza video ya mishono huo tu unaotaka, nitatafuta mishono tofauti tofauti, yani ya aina hiyo ambayo utakuwa umecomment, ili uione kwa wingi wingi sana sana. Kwa hiyo usiwe na kitu ukakaa kimya, ni vizuri tu ukaongea, sio shida, ili tuende sawa wapendwa wangu. Mishono ndo kama hivyo mnavyoiona, mishono ya kumwaga, mishono mbalimbali, mishono ya guberi, kama hiyo inaitwa guberi.
utachagua tu mwenyewe ushone mshono gani ili uweze kupendeza, kwa sababu fashion ndo kila kitu. Na ndio maana channel yetu tunajitahidi kuenda na fashion mpya, fashion za kisasa, ili unapokuja hapa uwe upo up to date, ili uende na wakati, maana ukivaa ukipendeza lazima mwanamke unajiamini, unakuwa uko comfortable. Kwa hiyo jitahidi kufuatilia channel hii ili uende na wakati, ili upendeze vizuri paka mtaani waseme, "Hey, jamani, mbona unaenda na wakati?" Kwa siri ya channel hii ni kuhakikisha fashion mpya zote, fashion mbalimbali zinakuepo hapa. Asante sana kwa kufuatilia video yangu. Mungu awabariki na wapendeni sana. Asante sana kwa support yenu. Asante sana. Sina cha kuwalipa ila Mungu pekee ndiye atakayewalipa kwa kuendelea kuangalia video hii. Msisahau jamani kusubscribe, jamani subscribe please. Asante sana. Nawapenda sana. Yaani sijui nieleze vipi jinsi gani nawapenda. Lakini kifupi tu ndo kama hivyo. Nawapendeni sana. Mungu awabariki sana. Msiache kufuatilia channel hii. Video mpya pia nitaupload baadaye au kesho. Ukiona notification tu hakikisha unaangalia. Nawapenda sana jamani. Asanteni sana. Subscribe jamani. Asanteni sana kwa kuendelea kufuatilia channel hii. Nawapenda sana.